kaniletea bahasha ingine, sijui ni iko ya birthday, nikaiweka prayer room hapo kwa sadu, kwa prayer yangu, na ionaga hapo tu na sikuifungua sababu ni kitu funny. Wale wengine hakuna hata moja aliwahi niambia anything, so naiweka tu hapo. Hata Osolo alikuja kwangu akanipatia pesa, niliziweka hapo jana, ndio nimeziondoa nikaziweka pamoja. Osolo is a very good friend of mine, very friend of mine Osolo. Sijui labda ni kwa vile si mkubwa, maana hata wengine walikuwa hivyo hivyo tu. Hivyo tu watu wakisha kuwa wakubwa wanakuwa arrogant. Mimi nikapiga magoti na wao walipiga magoti kwangu. Wengine hao wakubwa nawaona walipika kwa nyumba yangu magoti kwangu, mimi kwa nyumba yangu magoti wakapiga. Wakati huo nyinyi mabishop hamkuweko, mimi ndio nilikuwa controller. Leo hii mimi nikapiga magoti, no way, no what. Mungu hawezi kuwa mdogo, anakuwa mkubwa. Kama mlipiga magoti siku hiyo, hata leo mtapiga, hata leo mtapiga. Hata ukiwa mkubwa, hata uwe mkubwa wapi, mimi nakuona vile nilikuona tu, vile nilikuona ukipiga magoti, hata sasa nakuona hivyo. Yule mtu mzee, hata utairiwe, hata uwe mkubwa, baba yako anaonaga tu ka kijana. Kuna ka kijana kangu kamoja, na sasa hiyo ka kijana mtu ako na mke wake na watoto wake. Baba yako hakuna siku atakuona mtu mkubwa. Sasa mtu ulipiga magoti kwangu mimi, nikakuombea, leo hii umekuwa mkubwa, nije nipige magoti kwako mimi. Hai, what? Hiyo haiwezekani. Na mimi sina shida na wewe, kuwa mkubwa, si umenikuta? Hawa wote wamenikuta nikiwa kwa platform. Wote hawa wakubwa wako saizi wamenikuta kwa platform. Nilianza kuhubiri na Moi. Nikahubiri na Moi, nikahubiri na Kibaki. Kibaki nimeenda kwake mara mbili. Nilipelekwa na mheshimiwa nani alikuwa hapa, Uhuru nimekuwa naye. Nilienda kwao, niliitwa na mama Gina kutoka Mombasa, am James Maina. Nikaenda mpaka Gatundu, nikaomba, nikamwambia mama yake hata ingia round hii, lakini ataingia hiyo ingine. Nikaenda, I thank God for Uhuru. Hata kama ulisema ni mlevi, eri Uhuru mara 100. Nasema heri Uhuru mara 100. Take me where you want to take me. Kiwanja hii ilipoanza kuchukuliwa, Uhuru aliposikia alipiga simu moja tu. Kiwanja ile ya Jesus ile iko pale inaitwa nini? Ile Sonko alipigia rais simu. Jesus what? Hapo panali nyuma. Ni Winners. Wakati Sonko alienda hapo, hata kama Sonko ni wasimu, anaka uzuri yake. Alipoenda hapo, Sonko alipigia rais simu, kamwambia hii ni kanisa. Sasa wanasema barabara inapitia hapa, tangu siku hiyo hiyo kesi iliisha. Sasa leo hii nyinyi wakubwa musikie, hii si kanisa, na mumekuwako hii kanisa ikiwako, mumekuwako hii kanisa ikiweko. Sasa leo mnavoti no, basi mvoti, kesho muje mchukue, mimi sina shida. Nitairiwa 72, nitaenda tu biguni mikiwa uchi. Lakini saa zingine Uhuru aliposikia hii kiwaja ina shida, alipiga simu moja tu, ilikuwa ikatwe hapa, sijui mbele kuna nini. Mimi nilikuwa hapo, simu ikalia, wakaogea, nikaona wamechukua vitu zao, wakaenda, hawakurudi. Leo hii mko kwa ukubwa, hii si kirabu. Si kirabu hii, ni nyumba ya Mungu. Huyo Mungu mnaobaga ndio mwenye hii, haijaandikwa maina hii. Hiyo Mungu mnaobaga ndio hii. Na mumekuja mkapiga magoti hapa. Hapa. Sasa leo mmekuwa wakubwa. You want to challenge my God? Wait and see. I swear before God, you'll see. Nitawakatakata. I'll send nuclear. It our spirit.
huyu Mungu wangu kabla niondoke. Mimi hata nikaondoka leo, kutabaki historia Kenya, mtu aitoka jela, watu watakuwa akipita wanasema, unajua yule apostle ndiye alikuwa hii kiwanja ilichukuliwa. Unajua kila mtu akipita hapa, hata watoto wadogo. Sasa sikine, mimi usikia naumia sana, nakasirika kabisa. Mungu akinipatia dakika tano, nitawafugulia maji muende na maji, ama nifugulie moto mchomeke, mimi nikae juu ya miti mchomeke kabisa. Kwa nini watu hawezi kuheshimu Mungu? Hata kama mimi si msomi, basi angalia ile kazi mimi nimefanya Kenya. Nimeenda crusade Kenya yote. Sababu siogei kizungu, sasa mimi si mtu. Sababu sikuji kupiga magoti kwa meza zenu. Nitapigaji magoti? Mlipiga magoti kwangu mimi, nipiga magoti kwenu? What? Ai. Kwa nini kioski yangu? Vujeni leo leo. Just take it. Take it. Take it. Hiyo kwanza ni kionjo, niliwaonyesha tu. Mtaona tu, ngojea tu. Me, I don't go by number. I don't go. Kuna wakati naongea kama mganga, kama Maina, na kuna wakati naongea kama mtume. Nikiongea kama mtume, usijaribu kuniblock. Kama hawa mapepo wanaweza fanya kazi hivi, roho wa Mungu aliye ndani yetu hawezi fanya kazi? Fanya hivi, sema wewe. Funga mdomo yako na uachane na mimi. Na kama hutafunga, Kenya, mtu aitoka jela, watu watakuwa akipita wanasema, unajua yule apostle ndiye alikuwa hii kiwanja ilichukuliwa. Unajua kila mtu akipita hapa, hata watoto wadogo. Sasa sikine, mimi usikia naumia sana, nakasirika kabisa. Mungu akinipatia dakika tano, nitawafugulia maji muende na maji, ama nifugulie moto mchomeke, mimi nikae juu ya miti mchomeke kabisa. Kwa nini watu hawezi kuheshimu Mungu? Hata kama mimi si msomi, basi angalia ile kazi mimi nimefanya Kenya. Nimeenda crusade Kenya yote. Sababu siogei kizungu, sasa mimi si mtu. Sababu sikuji kupiga magoti kwa meza zenu. Nitapigaji magoti? Mlipiga magoti kwangu mimi, nipiga magoti kwenu? What? Ai. Kwa nini kioski yangu? Vujeni leo leo. Just take it. Take it. Take it. Hiyo kwanza ni kionjo, niliwaonyesha tu. Mtaona tu, ngojea tu. Me, I don't go by number. I don't go. Kuna wakati naongea kama mganga, kama Maina, na kuna wakati naongea kama mtume. Nikiongea kama mtume, usijaribu kuniblock. Kama hawa mapepo wanaweza fanya kazi hivi, roho wa Mungu aliye ndani yetu hawezi fanya kazi? Fanya hivi, sema wewe. Funga mdomo yako na uachane na mimi. Na kama hutafunga